Moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kiumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ni mchezo wa ligi kusoka nchini Afrika Kusini au South Africa Premier Soka Ligi kwa msimu 2023-24, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu tofauti tofauti vikizidi sana kupambana, na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kiumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, kila timu ikiwa ina nafasi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana, na hivyo basi tutegemee kushuhudia matokeo mazuri hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Na mchezo huu wa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya Mamelodi Sundowns FC zidi ya Golden Awards FC ni moja kati ya mechi ambayo kutokea kwenye uwanja wa Rukasi Masterpiece Moribe Stadium Pretoria GT pale nchini Afrika Kusini, kati ya Mamelodi Sundowns FC zidi ya klabu hiyo ya Golden Awards FC. Ni miongoni mwa mechi ambayo tunaona ikiwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu timu hizi zote mbili zikiwa zinafahamiana sana na kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kupata ushindi hasa kwenye round hii ya tatu tangu ligi kuu pale nchini Afrika Kusini kuweza kufanikiwa kuanza rasmi, na hivyo basi tutegemee kwamba kushindia matokeo mazuri hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huu ama mechi hii ndani ya dakika 90. Je, ni Mamelodi Sundowns FC watafanikiwa kupata ushindi au ni Ramo Ntivire Golden Awards watafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, lakini hadi hivi sasa mechi imekishaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tunaona kabisa ushindani ni mkubwa, ambapo kila timu bado ikiwa na nafasi kubwa sana, ambapo tukianza na wenyeji wa mchezo ambao ni Mamelodi Sundowns FC. Mamelodi Sundowns FC wapo kwenye nafasi ya kwanza wakicheza mechi mbili wakishinda wakivuna alama takriban 6, na kama atashinda leo hii watakuwa na alama takriban 9 za kikamilifu, na hivyo basi tegemea kwamba kushindia matokeo mazuri ndani ya dakika 90. Lakini kwa upande wa Golden Awards wapo kwenye nafasi ya 4, nafasi ya 4 wakicheza mechi mbili, mechi moja wakishinda, mechi moja wa draw, na huku akiwa na alama takriban 4 za kikamilifu, na kama atashinda leo hii atakuwa na alama takriban 7 za kikamilifu, na hiyo ni ligi kuu pale chini Afrika Kusini au South Africa Premier Soccer League kwa msimu 2023-24. Asanteni, kwaheri, bye.